Tekero tekero menikatia. Unakazia punye masa kupansia. Ungesema start boiler malisia. Mbona siku hizi kila mtu anakuwa gatia. Naka kuna kero makolo mi. Naka unaokoa usiwori boro mi. Naka mna katulu no mi. Count on me, sijali na economy. Ati priya, nacheza katini kidakia. Prisna, tutakata ikibakia. Sina nia, ninanjia, nikufanya maidia. Pia mechi ndo ongeza gia. Naka nichafunta yosha na toast. I love stingo piga on toes. Na nikichapa misi wet pose. Nikimaliza sutanita boss of course. Arimi sikilani nyonga na sanitizer. Alafu kani debe cheza na equalizer. Musupa koke kwa bedu tu ni joyrider. Narungu ashati juu si ya kawaida. Si ya kawaida. Sweet vibes. The platform. SlyBoiler. Yo, ni ujipin kabla, ningie scene after. Nimewa kill sunu kuwa unseen, yani missing. Warazi zao tu ni mahising. Before ni chafue, mafala washa ni hisha. Torosho kuchafua, wanabaki wameti. Mafala kufuatana kama S na T. Na vile, wanyogopa kinicheki wanati. Jusquizi, wengi wao mina shuku ni VP. So take note, before ni cross. Jumindo boss, of course, ni concourse. Na kuja na force, na ukiplot. Mina kuspot, na kufinya kapot. Na si stop, mbako kirot, nuni kwache ukirot. Oh, sweet vibe. Casa boss, the platform. Woo! Sweet vibes the world, maze. Ati shere, bora nisikose mwili ya kulalia. Guarantee ni penye ndapanda ndo ndapalilia. For real, na don dada wote washa karibia. Medication niko wingi si vitu za kusikia. DJ cheza genge anza na iyo. Cheza aditicha, cheza SlyBoiler bro, tozi bro. Cheza mbogi flani ni wazi. Tutesa diwati na turore na wanati. Nokiona dimore jua kuna mambichua. Leo ni siku ya mangoko kupewa mavichua. Oi! Mamoshi leo ni nyingi kwa kicho. Combination ya madi na manya uka ninja. Tekero menikatsia. Unakazia punye masa kupansia. Ungesema start boiler malisia. Mbona siku hizi kila mtu onakuwa gatsia. Naka kuna kero makolo mi. Naka unaokoa usiwori boro mi. Naka mna katulu no mi. Count on me, sijali na economy. Tena that. Ninja mwisi mbande better know that. Onye nirongo lito randora. Nganze tevi ntevi evi yevu na yeo gati. Yo, SlyBoiler, sweet vibes. Omoise mbande, huku ngumi ni mbilu kigota na moja. Buda boss utapigwa yongine. Nguwa isi mbile ziwezi tosha kwa toja. Of course, na nanaende zingine. Usijali tuko wangapi kuna wengine. We don't give a shit, ni lazima turirim. You wanna know me now. Squeezy sina roo na sijui ni how. Washa neribenga kwangu wachunge kwa. Na nikenza was sweet, but isaini wow. Ati waoni wao. Kasabu. One of that thing. Bro, niko na vitu mingi za kumbali zimeboreate. Ziko mingi ali zimepotea. I come up every close kiasi. Zimepotea because uko street vibe, you know. And uko kwa the platform. It's your first time here, but umefanya fit in my life. So guys, anajita SlyBoiler. And you know what you do when an artist just steps in Street Vibes TV, we support. Because an artist in the Africa, Street Vibes TV, he got talent, she got talent, but today we are dealing with he because it's SlyBoiler. So make sure you subscribe to your channel, like and me pin up over the comment section. Let's support him, bro. We out. Po, dem dad. Everywhere, platforms out. SlyBoiler. Ah, yeah. SlyBoiler. SlyBoiler. AKA Omoisi Mbande.